raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wenzetu wanapaswa kufahamu wao kama raia wa nchi hii wana haki kimsingi, lakini vile vile wana wajibu. Lakini niwaeleze tu kwamba kuna baadhi ya haki na wajibu ambao nitakuwa nimeutaja, unaweza ukawa ni wajibu ambao hautekelezeki moja kwa moja kisheria, yani ni wewe tu kama raia unatakiwa kufanya 1, 2, 3 na wewe kama raia una wajibu wa kufanya 1, 2, 3. Okay. Lakini kuna haki nyingine za kiraia lakini zinatekelezeka kisheria. Okay. Kwa hiyo hivyo vitu vipo hivyo. Kimsingi haki moja wapo ambayo raia wanayo ni haki ya kushiriki katika kazi za uzalishaji. Okay. Kushiriki katika kazi za uzalishaji mali tunamaanisha. Na sheria ina, kwa mfano watu ambao wanazurura, kuna kipindi ilitokea sintofahamu kwamba wale wazururaji na nini, ni kweli ukisoma sheria ya kanuni ya adhabu inakataza mtu kuzunguka tu na kuto kujihusisha na, na mambo au jambo au kazi ambazo zinazalisha. Sababu sasa unaishije? Kwa hiyo aliyekuwa ndio alikuwa yuko sawa. Kwa sehemu alikuwa yuko sawa. Yaani sio kusema okay, siwezi kumkamata Ruba akiwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Issue tu ilikuwa sasa utajuaje kwamba mimi nazurula? Lakini sisi tunachokisema kukaa tu nyumbani, kuto kujishiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali, au kukaa mitaani asubuhi mpaka jioni, yani hamna jambo lolote unalofanya ambalo ni la kuzalisha mali. Okay. Katika mantiki ya kawaida si sawa. Okay. Kwa hiyo na sheria pia inakutaka mtu wajibike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo raia bora, raia mwema ni lazima ashiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali ili yeye mwenyewe ajikimu, aikimu familia yake, lakini vivyo na nchi. Vile vile kuna haki ya kuheshimiwa. Ukiwa kama raia una haki ya kuheshimiwa. Kuheshimiwa na nani? Una haki ya kuheshimiwa na raia wenzako, una haki ya kuheshimiwa na mamlaka vile vile. Kwenye mazingira fulani kutegemeana na mazingira. Kwa hiyo yes, haki ya kuheshimiwa ni muhimu sana na ipo kikatiba. Kwa hiyo sasa muda mwingine Ruba tu tunaheshimiana, sawa bwana. Sasa nikuta tu wao wote. Unajua mimi nani? Heshima haiji vivi mzee. Kwa hiyo tusifike sehemu heshima tukawa tunaiwekea thamani ya pesa au thamani ya vitu. Heshima ni na utu wa mtu, ni mtu yoyote yule binadamu unapaswa kumheshimu kwa nafasi yake. Huo mimi ni hiyo ni haki yangu kama haki yako kuheshimiwa. Mtu akikuvunjia heshima sawa sawa, anakuwa amevunja katiba na anakuwa amevunja sheria. Lugha yake mtani nasikia kwa neno anatumia mtani kwa anasema tafuta hela heshimiwe. Sasa kwa hiyo tumeithaminisha heshima na vitu. Okay. Hicho kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo raia yule wa kawaida ambaye ni bora anapaswa kumheshimu mtu mwingine, whether ana pesa au hana pesa, ana mali au hana mali. Sawa. Na nafikiri hata vitabu vya maandiko vinataka hivyo. Lakini vile vile kuna raia ana haki ya kulindwa na kuishi kwa amani. Okay. Yes, wewe Lupokela au Muba, kama unafika sehemu una mali zako kwa mfano. Lakini una uhakika kama ukitoka hapo nje hiyo mali yako, kama ni gari umepaki au bodaboda, utaikuta. Au labda una simu. Huna uhakika kwamba hii simu itabaki mkononi mwangu. Maanake ni kwamba au wewe mwenyewe usalama wako tu kwa ujumla. Kwa hiyo maanake ni kwamba haki yako ya kiraia itakuwa imevunjwa. Inatakiwa uwe kwenye mazingira ambayo una amani, lakini vile vile una uwezo wa kulindwa mali zako na wewe mwenyewe. Hiyo maana hapa kuna vyombo sasa vya ulinzi. Maana sasa ndio nimesema kuna haki nyingine zinatekelezwa na sheria. Ndio maana kuna vyombo vya ulinzi na usalama kama unavyosema. Kwa msingi wa kulinda hivyo haki yako ya kuishi, lakini vile vile na haki ya kuwa na amani. Lakini vile vile haki ya kushiriki katika uongozi wa nchi. Ndio. Yes, kwa mfano shiriki sisi uongozi wetu ni ule wa watu kutuwakilisha. Yes. Kwa hiyo mimi na haki ya kumchagua mtu wa kuniwakilisha kwenye mawanda ya uongozi, awe mbunge, awe diwani au awe rais. Kwa sababu wakili Hembi sasa yeye atatuwasilisha hapa, atatuwakilisha kule kwenye masuala yetu. Kwenye masuala hayo. Okay, ndio. Lakini vile vile hata mahakamani kuna haki ya kuwakilishwa kama raia. Umefanya kosa, una haki ya kupata mwanasheria akakuzungumzia kwa sababu wewe pengine huwezi kuzungumza kwa namna ile. Lakini vile vile kuna wajibu kaka Alipokela na Tambua Ruba. Yes. Wajibu ni kwamba raia anapaswa maki wajibu ni wewe sasa unapaswa kufanya nini? Usiulize Tanzania itakufanyia nini. Wewe utaifanyia. Hapo tuwekeane vizuri hapo Ruba. Yaani wewe sasa kwenda kwa mwingine. Ndio. So tena wewe ufanyiwe, wewe kufanya vingine si ndio wajibu? Una wajibu gani kwamba kuosha vyombo?
Kwanza raia ana wajibu wa kuipenda nchi yake. Okay. Wewe kama raia una wajibu wa kuipenda nchi yako. Tunarudi kule sasa hapa wakili katika masuala ya uzalendo. Kabisa. So, mimi nina wajibu wa kuipenda nchi yangu. Nchi hii haina matatizo na wewe yoyote. Inawezekana mtu fulani au inawezekana labda jamaa au ndugu au rafiki au kiongozi wewe una matatizo naye lakini sio nchi. Okay. Sasa kuna wakati tunanasibisha matatizo yetu na watu tunayanasibisha na nchi. Sasa. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tunaichukia nchi, kitu ambacho si sahihi. Raia vile vile ana wajibu wa kushiriki katika kupigania maendeleo ya nchi. Dio. Nchi inahitaji kuendelea. Yes. Sasa nchi itaendeleaje kama si mwananchi ambaye atashiriki katika kuendeleza nchi hiyo? Umelala tu. Umelala tu unasema sawa barabara zijengwe, kodi ulipi. Yaani vitu kama hivyo, ulinzi wa nchi una gharama zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi tuna wajibu wa kushiriki katika kupigania maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile tuna wajibu wa moja kwa moja wa kuwa wazalendo. Tumesema. Yaani hiyo ni wajibu. Uzalendo manake nini? Huu ni wajibu. Kupenda nchi yako na kuifia nchi yako. Kuizungumzia vibaya nchi yako si kitu sawa. Kuna watu wanaishi kwenye nchi zina vita, zina shida, lakini uwezi ukawasikia wakisema vibaya nchi. Watawasema vibaya wale waliosababisha. Sawa sawa. Lakini sio nchi. Unaona? Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwazalendo, kuipenda nchi na kuipigania. Ni ama mimi nikiwa nazungumza na raia wa nchi nyingine, anatakiwa anione kweli huyu mtu ana uzalendo. Lakini sio tena anashiriki kuiponda nchi yangu. Kuna wasomi wengine huwa wanaomba nafasi za kusoma nje. Niwapeni siri, nimebahatika kuona baadhi ya proposal, yani yale maandiko ya kuomba ufadhili. Yani wao huwa wana amini wakiponda nchi, labda nchi ni kwetu hakuna hiki, hakuna kile, hakuna hiki. Yani na vitu vingine ukivisoma ni vibaya. Sasa najiuliza, hivi mtu kama huyu, yani unaomba kusoma kwa kuikanyaga nchi yako ili tu upate nafasi ya kusoma. Kwa hiyo vitu kama hivyo.